Mtazamaji hapo kesho mchungaji mhubiri Ezekiel Odero wa kanisa la New Life atakuwa nafika mahakamani kuja kusikiza hatima yake dhidi ya kuzuiliwa siku 30 kusaidia polisi kukamilisha uchunguzi baada ya kufikishwa mahakama ya Shanzu hapo majuzi, na watakuwa na wakilishi wa Pokesho na wakili Danstan Omari pamoja na Cliff Ombeta. Taarifa zaidi mwanahabari wetu tayari atakuwa pale hapo kesho kuja kukushukumu, napata video pindi tu kile kitu ambacho kitakuwa kinajiri. Kikubwa, endelea kusubscribe, na fahamu kwamba mchungaji yupo kwenye mikono ya polisi sasa hivi katika kaunti ya Mombasa, ambapo mengi yanaendelea kuzungumzwa mtandaoni, lakini ukweli utakuja kujulikana. Wengi wamemwombea na mengi yameendelea kusemwa, lakini tokea Patio Njimi ya kazi yetu sini kukupa taarifa pindi tu zinapojiri. Subscribe, nitakuwa narejea na taarifa zaidi.